Yesu alivyowaona aliwahurumia. Na kitu alichosema katika ile aya 37, alisema hivi, akasema neno hili katika ile aya 37, akasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hii ni nini maana yake? Lugha hii ameitaja mara kadhaa katika kitabu kile cha Injili ya Luka ile sura ya 10 mstari wa 2, alipokuwa na watuma wale 70, aliwaeleza mavuno ni mengi. Alirudia kauli hiyo. Lakini bado wakati anamuita Paulo kwa kazi kwenye ile Matendo 18 aya ya 10, alimwambia Paulo ya kwamba asife moyo, asonge mbele kwa sababu ana watu wengi katika mji huo. Ndivyo alivyoeleza. Yaani unajua anao wengi katika mji huo. Anamwambia Paulo, songa mbele, ninao wengi katika mji huo. Kwa hivyo maana yake mavuno yanatungojea. Lakini anachokieleza ni kwamba wavunaji ni wachache. Kwa hiyo mavuno ni mengi. Leo mimi mpaka leo, ndugu zangu wapendwa, nilipoelewa jambo hili ninachelea kusema, na Mungu anisaidie, ya kwamba hatutakuwa tunasema vizuri tunapozungumzia mavuno ni kidogo. Sidhani kwamba hiyo itakuwa Biblia. Na wala hatupasi siku zote kusema ya kwamba shida iko kwa watu kusikiliza ukweli, ama tuseme ya kwamba watu hawako tayari kusikiliza ukweli. Ni rahisi kusema hivyo, lakini hatutakuwa tunaisemea vizuri neno la Mungu. Yesu anachoeleza hapa ni kwamba tatizo ama changamoto haiko kwa mavuno. Changamoto iko kwa wavunaji. Mpaka leo hii, ikiwa wana ATAPE, mimi na kanisa kwa ujumla, tutaendelea kuomba kwa ajili ya kwamba changamoto ni kubwa kuwafikia watu, tutakuwa tumeomba tofauti. Yesu anachotueleza, anasema kama tunahitaji kweli kuomba, tatizo liko kwa upande wa wavunaji. Na hii ndio kitu cha pekee ambacho Yesu anakiweka wazi kabisa. Na anatueleza hivi, sisi sio kazi yetu kufungua mioyo ya watu. Na ndio maana tunapozungumza watu wana mioyo migumu, watu hatuwafikii. Tunataka kufanya kazi ambayo sio ya kwetu. Ni kazi ya Mungu kufungua mioyo ya watu kuipokea Injili. Na ndicho kwa mfano Matendo, angalia ile Matendo sura ya 16 na aya ya 14. Sisi tunapokuwa tumeacha sababu ya msingi, tunataka tufanye kazi ambayo sio ya kwetu. Sisi kazi yetu sio kufungua mioyo ya watu kupokea ukweli. Hatujawahi kuitwa kwa jambo hilo. Kwenye Matendo 16 aya ya 14 inasema, mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Sikiliza vizuri, moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Unajua, tunapozungumza watu wana mioyo migumu, hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuwafikishia watu ukweli, kusema na kuishi ukweli. Lakini ya kusema ya kwamba watu wana mioyo migumu, hiyo sio kazi yako na wala sio ya kwangu mimi. Ndio maana watu wanakata tamaa, kwa sababu wanataka kufanya kazi ambayo ni ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kufungua mioyo ya watu. Hakuna hata mmoja kwetu anaye na uwezo wa kufungua mioyo ya watu kupokea ukweli. Hata mmoja. Hata wewe ambao uliokolewa na mimi ambao niliokolewa, sio yule mtu aliyezungumza ukweli aliyenifikishia, aliyenifungua moyo. Hapana. Siku zote kazi ya kufungua mioyo ili watu wajue Yesu ni nani ni kazi ya Mungu.